umbiye wishua kam business kauni legit. Na wishua ka ab gaudi fake. Si fake. Nuiki ya background check. Yeah, was Indian that we asked him as an owner, you was easier school fees, Nanina, the like you, Unduma, the Anambi, and Ranganangambas, the easier school fees, Nandina Bangalore, the best. A born Nanga, Nanga, Lacey, and then. You was in a patanaku. We can only patanaku. When that a mono. Sawa. The gang was a. You tease sour, like you know, sir. One be as young. 5K. Alafu wenu wizo vya nzwe na tafadhali nina kuwezo ba ingibia ziwe zezi ya school fees mwenye ndukatate kwa asia zawa na hindi kwa yao yendo wa maya mwembele tondo mwembele uya ajungo na kwa mina school kwa dingwa uya witu alafu ndi utwa unzi ya kana kageta wa sweet melody kele itu. And I get our sweet melody. Ninyango kwa ukwe kada. Nengi kwa ndi na tiye dada. Hata. Wambi tembeza si kwa mithonele. Nika nasi siya niwa.
endo mande mbesa ta umealani. Niwewa. Tisawa. Kwe kumaanisha hata my dear. Ulo ita you are dear no. Huh? Enough is enough. Go make money and fix your good for nothing. Ambaye kambo sio kabawe. Tayunye nega, tayunye nega, tayunye. Tayuwe waki. Musi nduku endega, tayumu nduku kwenda. Tayuwe waki. I'm thirsty of love. I'm thirsty of care. I'm thirsty of money. I'm thirsty of education. I'm thirsty of everything. Hey, mom. I'm sorry, mom. I'm sorry, my love. Mwanaku, ndio ni mwa mwezo wa dhina mwanaku. Wewe kwa kunda kiwo mwanaku.